kina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu wenyewe na kwa ajili ya watoto wenu. Kwa maana kama watu watautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu? Mungu na akusaidie, tunakuombea. Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui wanalofanya. Mwokoe wengine, sasa na jiokoe mwenyewe. Ndio, jiokoe mwenyewe kama kweli wewe ndiye Masihi. Ndio, shuka kutoka msalabani, tuonyeshe baadhi ya miujiza yako. Hivyo Yesu akasulubiwa katikati ya wahalifu wawili, unabii ukakamilika. Hii si nguo ya kawaida. Kisha askari wakagawa mavazi yake kwa kuyapigia kura.
wakaweka maandishi haya juu yake: huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Jiokoe mwenyewe kama wewe ni mfalme wa Wayahudi. Si kweli kwamba wewe ndiye Masihi? Jiokoe mwenyewe na sisi pia. Wewe umwogopi Mungu? Amepewa adhabu kama yako, ingawa yeye hakufanya chochote kibaya. Yesu, unikumbuke wakati utakaporudi katika ufalme wako. Nakwambia kwa hakika leo utakuwa nami mahali pema peponi. Ilikuwa yapata saa 6 mchana na giza likaivamia nchi yote kwa masaa 3 mpaka saa 9. Pazia lililokuwa limetundikwa hekaluni likapasuka katikati. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hapo yule mkuu wa askari alipoona yaliyotukia, akamsifu Mungu akisema, hakika mtu huyu alikuwa mwema. Yusufu, mwenyeji wa Arimataya, mtu mwema na aliyeheshimika na mmoja wa halmashauri ya baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao. Yeye alimwomba Pilato amruhusu akauweke mwili wake katika kaburi kabla siku ya kuabudu kuanza, jua lilipotua.
Tuye radhi, tunaufuata mwili wa Bwana wetu. Mnakaribishwa nyote, lakini harakisheni, Sabato inakaribia. Jumapili alfajiri na mapema walikwenda kaburini wakichukua manukato waliokwisha tayarisha. Na kumbe wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Na walipoingia ndani, mwili wa Bwana Yesu hawakuuona. Kwa nini mnamtafuta aliye hai kati ya waliokufa? Hayuko hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyowaambieni alipokuwa kule Galilaya, ni lazima mwana wa Adamu atolewe kwa watu waovu, nao watamsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Mbali tukaingia, lakini mwili wa Bwana wetu haukuwamo. Ati nini? Hauko? Na watu malaika wawili waliong'aa kama jua wakatutokea, wakatuambia, kwa nini mnatafuta aliye hai kati ya waliokufa? Ni kweli tusadikini. Nenda ukajionee mwenyewe, Bwana wetu hakuwemo. Petro, lazima utusadiki. Yesu aliwatokea wawili kati ya wanafunzi wake. Wakarudi Yerusalemu kwa furaha, wakawaambia wale wengine, hakika Bwana amefufuka. Na walipokuwa wakiwaambia hayo, Yesu mwenyewe akajiunga nao. Amani iwe nanyi. Kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Angalieni mikono na miguu yangu, ya kwamba ni mimi mwenyewe. Nipapaseni muhakikishe, maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mimi mnionavyo. Hii ndiyo maana ya mambo niliyowaambieni nilipokuwa bado pamoja nanyi, kwamba ilikuwa lazima kukamilisha yote yaliyoandikwa kunihusu mimi katika sheria za kidini za Kiyahudi na katika vitabu vya manabii. Imeandikwa, Masihi atateseka na siku ya tatu atafufuka kutoka wafu. Pia ni lazima kwa jina lake kuhubiri habari ya kutubu na kuondolewa dhambi ihubiriwe katika jina lake kwa mataifa yote, kuanzia na Yerusalemu. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo, nami mwenyewe nitawaleteni yule ambaye Baba aliahidi kumtuma. Lakini ngojeni huko mjini Yerusalemu mpaka mtakapopewa ile nguvu kutoka juu.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hivyo nendeni mkayafunze mataifa, muyabatize yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwafunze wafuate yote niliyowaamuru, na niko pamoja nanyi daima hadi mwisho wa dunia. Amen. Kaburi ambamo mwili wa Bwana Yesu uliwekwa ni tupu. Siku 3 baada ya kusulubiwa, alifufuka kutoka kwa wafu. Yu hai. Yu hai. Anataka kuingia maishani mwako. Yesu mwenyewe alisema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Anayeniamini mimi hata akifa ataishi. Imepita karibu miaka 2000 tangu Yesu afufuke kutoka kwa wafu, na bado anaishi hata leo, na ndiye mwenye mvuto mkubwa juu ya maisha ya watu kuliko yoyote mwingine. Watu mashuhuri wa karne zilizopita walikuja na wakapita. Watawala, wanavyuo, wanasayansi, wanafalsafa na wanateolojia walikuja wakapita. Lakini Yesu bado anaishi leo. Ndiye mtu wa kipekee aliyepata kuishi. Kuzaliwa kwake kulikuwa kwa kipekee. Biblia inatueleza kwamba alizaliwa na Bikira Mariamu. Maisha yake yalikuwa ya kipekee. Yalijawa na maajabu yasiyo ya kidunia. Aliishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi. Aliyefanya miujiza ya ajabu zaidi kuliko mtu yoyote yule aliyepata kuishi. Ujumbe wake ulikuwa wa kipekee. Huwapa upendo, msamaha na maisha mapya wale wote ambao wanampokea kama Mwokozi na Bwana wao. Popote ambapo ujumbe wake umefika, umesababisha maisha mapya, matumaini mapya na maana mpya katika maisha. Kifo chake msalabani kilikuwa cha kipekee. Miaka 2000 iliyopita, Mungu wa mbingu na nchi alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo ili asulubiwe kwa ajili ya dhambi za watu wote. Alikufa kwa ajili yako. Kufufuka kwake kulikuwa kwa kipekee. Siku 3 baada ya kufa, tukio la kusangaza zaidi katika historia lilitokea. Yesu alifufuka kutoka kwa wafu. Kuzaliwa kwake, maisha yake, kifo chake na kufufuka kwake, vyote vinathibitisha alivyodai Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, Mwokozi wa wanadamu wote. Yesu Kristo huyo huyo yu hai leo. Anataka kuingia maishani mwako, akusamehe dhambi zako na kukupa nguvu za kuishi maisha tele na makamilifu. Sikiliza maneno yake. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu. Biblia inasema, watu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Pia inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni kifo, lakini zawadi anayotoa Mungu ni uzima wa milele katika kuungana na Kristo Yesu, Bwana wetu. Yesu alipokufa alilipa deni la dhambi zako. Hivi sasa yu tayari kuja maishani mwako. Sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Ukitaka kupata upendo wake na msamaha ili upate uzima wa milele, ni lazima umpokee yeye kama sadaka ya Mungu kwa ajili ya dhambi zako na umkaribishe maishani mwako kwa imani. Kama moyo wako una hamu na hayo, unaweza kusali sala ya imani, naye Yesu Kristo atakuja maishani mwako.
Hii ni sala unayoweza kutumia. Kwanza nisikilize mimi. Bwana Yesu, ninakuhitaji. Ninakushukuru kwa vile ambavyo ulizifia dhambi zangu msalabani. Na ufungua mlango wa maisha yangu na kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Yatawale maisha yangu. Nifanye niwe jinsi wewe utakavyo niwe. Amen. Ikiwa sala hii inalingana na ombi la moyo wako, basi iseme sasa hivi hapo ulipo. Sali kimoyomoyo wakati ninapoirudia tena fungu moja moja. Bwana Yesu, ninakuhitaji. Ninakushukuru kwa vile ambavyo ulizifia dhambi zangu msalabani. Na ufungua mlango wa maisha yangu na kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Yatawale maisha yangu. Nifanye niwe jinsi wewe utakavyo niwe. Amen. Sasa, kwa vile ambavyo umesali sala hii ya imani na kumkaribisha Yesu Kristo aje maishani mwako, jua hakika kwamba ameshakuja, kwa sababu aliahidi atakuja iwapo tutamuomba. Pia unahakikishiwa ya kwamba umesamehewa dhambi zako, umwana wa Mungu na umepata uzima wa milele. Ikiwa unataka kuishi maisha makamilifu na tele aliyoyaahidi Yesu, zungumza naye kila siku katika sala. Igundue mipango maalumu aliyoyapangia maisha yako kwa kuyasoma maandiko matakatifu. Pia jiunge na kujumuika na wale wengine wampendao na kumfuata. Sitakuacha kamwe wala sitakutupa. Nami nipo pamoja nanyi siku zote. Naam, mpaka mwisho wa nyakati.